Kama wa Kenya, sasa hivi tumefunguka na tunajua mahali tunaenda. Na tunajua ni nani anaweza kuwa rais wa kesho. Na tunajua huyu mwingine mwenye anakimbia. Amekimbia miaka yote, awamu kama 6-5 na wa Kenya wakimkataa. Na ninajua hata hii 2022 ikifika, wa Kenya wote watamkataa. Kuna mahali watakubali? Na nyinyi, nataka sisi kama wa Kenya tuangalie uchumi wa Kenya vile umekuwa mbaya, na ni kwa sababu ya handshake, na ni kwa sababu ya BBI. Wanakuja wanatudanganya, hii BBI ilikuwa ya kuiba wananchi pesa. Ama wakukula pesa? Simulisikia walikula pesa. Kwa hivyo hii mambo ya BBI, tunaomba Mungu na tunashukuru kuwe imeanguka. Na hata vile wamejaribu, imeshindikana. Walitaka waeke viongozi wapate viti kule juu, Mungu akaona nchi ya Kenya inaumia. Na nataka kusema mwisho kwamba hii handshake imesambaratisha wa Kenya. Handshake imetanganisha rais wetu na naibu wake. Handshake imesababisha mwananchi wa chini hasala kuumia, kwa sababu imesababisha hata uchumi kuwa hali ya juu. Munaona hata mafuta. Kwa sababu ya handshake, hata mafuta imepanda juu. Na leo hii, tunataka tuweke maombi, tuseme kwamba handshake ivunjike. Hao wenye wanaitana mandugu pale juu na kupandisha vitu Kenya hii, tunataka hiyo ndoa yao ipasuke, na ikisambaratika uchumi wa Kenya, hata mafuta mutaona ikienda chini.